Omi Dimples. Ule muda wa kuchekesha ushaisha. Wewe usipokuwa top 5, huyu hapa jamaa fala. Winners don't talk. Na mapinduza wayawezi. Imba kwenye key. Mina wajua not anymore. Sifia kama unasifia, vyenyewe vimepita. Ebo. Wewe sikiliza wewe. Mambo ya mimi kunipandia kwa juu misipendi. Unaweza kuondoka hata leo. Yaani hasira zote za ubunge anawaletea wasanii wangu. Are you for real? Usikose show yangu Jumapili hii. Mshindi atatoka kwenye hii team. Imepewa nguvu na Jambo Food Products na Noble Hair. Kukukumbuka, unyanyapaa sio deal. Pima VVU, jitambue, ishi. Mpya kubwa na nusu. Omi Dimples. Ule muda wa kuchekesha ushaisha. Wewe usipokuwa top 5, huyu hapa jamaa fala. Winners don't talk. Na mapinduza wayawezi. Imba kwenye key. Mina wajua not anymore. Sifia kama unasifia, vyenyewe vimepita. Ebo. Wewe sikiliza wewe. Mambo ya mimi kunipandia kwa juu misipendi. Unaweza kuondoka hata leo. Yaani hasira zote za ubunge anawaletea wasanii wangu. Are you for real? Usikose show yangu Jumapili hii. Mshindi atatoka kwenye hii team. Imepewa nguvu na Jambo Food Products na Noble Hair. Kukukumbuka, unyanyapaa sio deal. Pima VVU, jitambue, ishi. Mpya kubwa na nusu. Siku zote kifananishwa na mtu ambaye ni tayari superstar. Watu wanajua kwamba utabezi kuwa kama yeye. Lakini mimi najua na mimi kama mimi, mimi nali tabakia kufanana na kumkubali tu kama kaka yangu. Ila pia kuhusu pia off mic, mimi sijapata kasoro hiyo, but nitazidi kulifanyia kazi ili jambo ili nizidi zaidi kuliko hapa. Yaani sikuwa naisikia ile kitu ambacho nilikuwa nilisikia kipindi tunafanya mazoezi. Imekuwa tofauti, yani kiasi kwamba hata ile vibe yenyewe imenikata. Sijafanya vizuri na I accept kwa sababu yani pia bendi inachangia. Japokuwa ndio hivyo, majaji washasema kwamba bendi haijachangia and that's all to us. Tutapewa na nyimbo za mtu mmoja mmoja, maybe I can prove them kwamba I can do something. Yeah.